Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi kuhusu mauaji na ukiukwaji mwingine wa haki za binadamu yaliyotekelezwa katika uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba nchini Tanzania. Taarifa zilizopokelewa na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa kutoka vyanzo mbalimbali nchini Tanzania zinaonyesha kuwa mamia ya waandamanaji na watu wengine wameuawa na idadi isiyojulikana kujeruhiwa au kukamatwa. Ofisi hiyo haijaweza kuthibitisha kwa uhuru idadi ya vifo kutokana na hali tete ya usalama na kuzima kwa mtandao kulikofuata baada ya uchaguzi. Ripoti za familia zinazohangaika kutafuta wapendwa wao kila mahali, wakitembelea kituo kimoja cha polisi baada ya kingine na hospitali moja baada ya nyingine, ni za kusikitisha sana. Ninatoa wito kwa mamlaka za Tanzania kutoa taarifa kuhusu hatima na mahali walipo wote waliopotea na kukabidhi miili ya waliouawa kwa familia zao ili wapate kupewa maziko ya heshima, alisema Turk. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amezitaka mamlaka za Tanzania kuchunguza tuhuma nzito. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amezitaka mamlaka za Tanzania kuchunguza tuhuma hizi nzito za ukiukwaji wa haki za binadamu kwa uwazi na kwa kina na kuwajibisha wote waliohusika. Pia alitoa wito tena kwa mamlaka kuwaachilia bila masharti viongozi wote wa upinzani waliokamatwa kabla ya uchaguzi mkuu, akiwemo kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu pamoja na watu wengine wote waliokamatwa tangu siku ya uchaguzi. Inaripotiwa kuwa idadi zaidi ya watu 150 wamekamatwa tangu kura kupigwa, wengi wao wakiwemo vijana wameripotiwa kushtakiwa kwa makosa ya uhaini. Na hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia na pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya wewe ni kuallow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Neli TV. Mimi ni Liz.